Bwana safi sana. So Kaitan and Diamond Platinum's Fashion ndo amenipendezesha mnyamwezikaji mpemba kama hivi. Nimewaka. So unaweza ukapiga simu kwa Kaitan ukatoa oda, kama unataka nguo anakufikishia kokote ulipo. Na kama unahitaji, unahisi utapotea, basi ukifika mitaa Karume pale unampigia Kaitan kupitia namba 0789 379586. 0789 379586. Inakuwa ni unyama kabisa. Shoro rapa. Vipi? Mzima mnyamwezi wangu? Ah, kama kawaida mwanangu. Ah, kitu ambacho natamani kukuuliza na kitu ambacho hata Watanzania ambao wanatazama sasa hivi wanatamani kufahamu kutoka kwako. Inakuwaje unakuja kwenye game Shoro? Unajua ulianza vizuri na ukawa na mpinzani mzuri na Shoro Mwamba. Mwishanisoma mpaka tukakufahamu. Lakini unakuja hivi alafu unarudi. Tatizo ni nini? Ah, tatizo tuseme management. Sometime unaweza ukasupportiwa afu baadaye wakapita hivi na wakakuacha mwenyewe. Kikubwa management. Bwana nipo na Shoro rapa. Nadhani kama unamuona mnyamwezi fulani hivi. Shoro, sema Shoro leo umekuja kistyle fulani hivi. Matatu nini manye. Huyu anaitwa Shoro rapa. Kwa Watanzania ambao wanamfahamu, yuko kitambo sana kwenye game la Singeli toka linaanza, na alikuwa na bato kubwa na Shoro Mwamba, na ndio kisa cha kumuita Shoro rapa, hata muonekano vile vile. Lakini tupo naye ndani ya nyumba. Management ni kitu muhimu kwake, amesema anahitaji management. Kwa hiyo wewe ambaye upo nyumbani utasikia tunapiga naye mastori na utasikiliza kopo lake jipya, itakuwa ni safi kabisa. Shoro sasa hivi anapatikana wapi? Ah, mimi napatikana Kawe bwana. Kawe sasa. Nipo Kawe. Nyumbani kabisa. Nyumbani kabisa, nyumbani. Familia nini? Mama pembeni. Kabisa. Watoto nini? Wote. Kama wangapi hivi watoto? Ah, watoto na watatu. Watatu ambao wa kike na wa kiume. Sina waume hata midume tu ba. Waume wawili na mwanamke mmoja. Au sio? Bwana Shoro ni mtu mwenye familia yake. Anaishi Kawe na ana watoto na ana familia. Kwa hiyo ina maana muziki ni kitu ambacho unategemea kulisha familia yako? Yeah. Ama kuna biashara zingine unafanya? Ah, na muziki na studio. Una studio? Vyote. Yaani una studio yako ambayo inaitwaje? Inaitwa Ugaigai Music. Ugaigai Music. Jana tulikuwa tuna feed Ugaigai na yeye studio yako inaitwa Ugaigai Music. So tuna jambo letu leo. Tuna jambo letu mitaa fulani ya Temeke pale. Tuna jambo letu kuhakikisha kabisa kwamba wasanii wanapata fursa za kupanda kwenye jukwaa kubwa, na kuhakikisha vile vile kibati cha Uruguay tunatembea kila mtaa, kwa sababu ni muda mrefu sana tupo kwenye game lakini hatudili na mtaa. Sasa wewe kwanza unazungumziaje hilo swala? Leo utakuwepo? Lazima niwepo kwa sababu mwenyewe naupenda huu muziki. Utakuwepo pale unawaahidi nini wa Tanzania Shoro hapa? Kwa sababu kuna mtu sasa hivi amekaa nyumbani anasema, "Huyu mbona naye anajiita Shoro huyu? Huyu vipi? Hebu tuambie pale maajabu ambayo utafanya hata kidogo." Na maajabu yapo mengi sana na yanajulikana, ni itapoanza utayaona zaidi. Na leo wenyewe hapa nimeacha nimeleta makopo kama mawili. Makopo mawili. Basi ni vyema. Leo moja audio. Au sio? Ni vyema kabisa. Kwanza ukaniambia Double Kick unaizungumziaje hii Double Kick Shoro? Mtu mkubwa kama wewe bwana. Hebu ishike. Double Kick bwana, kama Double Kick. Double Kick ndio pombe yetu vijana. Ndio tunaoipenda kwa sasa hivi. Yaani ukizungumzia Double Kick namba moja kwa vijana. Umemsikia Shoro, Double Kick ni nambari moko, na kwa sababu tupo kwenye kopo jipya haina kuongea ongea sana, tumsikilize Shoro ambacho ametuletea. Kopo lako la kwanza linaitwaje? Hiyo linaitwa Arudi Nyumbani. Ambao arudi nyumbani nani sasa? Mimi kajua huyu. Mama watoto arudi nyumbani. Kwa hiyo tuko pale pale, mama watoto arudi nyumbani. Kopo la pili? Hilo ni mwaimbia wanangu wa Yanga. Hilo ni mbona kama linachoma mimi hilo sasa. Hamna, usiogope, ubaya ubwela. Na ama kopo amefanyika studio moja? Yote ni studio yangu mwenyewe. Na usio, producer ni nani hapo? Anaitwa Ramso. Bwana producer Ramso, makopo mawili ambao moja linaitwa Rudi Nyumbani, kopo lingine ambalo ni la Yanga, japo linanichoma choma kaju, hilo jimbo la Yanga, nitavumilia. Sasa tusikilize makopo mapya ambayo ameyafanya kwenye studio yake Shoro. Na kama utahitaji zaidi, basi tutakuja tutapata mawasiliano yake kwa watu wa Mbagala, si ndio? Wao Kawe. Kawe. Kuna mtu mmoja anaitwa nani? Kiloboto. Kiloboto yupo Msasani. Msasani yule. Ni mpinzani yule. Basi safi sana. So Mada Music. Twende kazi.
lakini mimi bado nakupenda. Baby rudi nyumbani, tuishi vipi kama zamani. Nimekumisi jamani, michezo yako utanichupasa. Oh, I miss you, I miss you, I miss you. Penda sana baby. Ulinijali sana. Ulinipenda sana baby. Nakutafuta baby, sijamuona mrembo we. Rudisha moyo nyuma baby. Rudisha moyo nyuma wewe. Wanangu we! Matizi we! Wanangu we! Matizi we! Sia tata ni kuambie! Sia tata ni kuambie! Na tano alipata, wapinzani walijuta. Na hawa anafuata, na leo atajuta. Tuwapige ngapi jamani? Nasema Yanga jamani! Mama sikia, sikia! Sia tena na hii. Sia tena na hii. Nauliza, tuwapige ngapi jamani? Tuwapige ngapi jamani? Tuwapige ngapi jamani? Tuwapige ngapi jamani?
Wala sasa bila kwanza natamani kufahamu Sholo. Yule amenyongwa ama amejinyonga? Yule kajinyonga. Simona alivyoanza ile video kwanza jamaa. Jamaa sojua baada ya kupijwa zile tano akaanza ataniwa dakika ya mwisho. Akaenda kujinyonga. Yule ajanyongwa kajinyonga. Kajinyonga yule ubwa ubwege. Bwana mimi niuma sana mwana Simba kaji Mpemba, mimi ni mwana Simba damu. Kwa hiyo pale nimeona kama mimi nimejinyonga, lakini sidhani kwamba binadamu anaweza kufika ile hatua. Tusiwafundishe watu vibaya. Hakuna binadamu anaweza kufika ile hatua kujinyonga kwa sababu ya michezo, ama ni dabi tu, hizi ni furaha, ama ni starehe zetu tu za mtaani, ama ni vitu vya kila siku kwenye maisha. Kwa hiyo tumeona kopo kali kutoka kwa Sholo Rapa la Yanga, na ni burudani sana, na hizi burudani leo zitakuwepo kule Nana Lounge Msizi wa Temeke, maeneo ya Mwembe Yanga pale. So warembo kama wote tu, Wanyamwezi kama wote, tukutane pale, tukonge cheers, tupige mapicha picha, unyama ni mwingi sana. Sholo Rapa amesema atakuwepo. Kwa hiyo msije mkajinyonga wana Simba, naambia wana Simba wenzangu. Sasa Sholo anampata vipi? Sholo bwana kwa namba yangu ya WhatsApp. 0659 12 44 56. Narudia tena. 0659 12 44 56. Bwana Sholo Rapa kwenye mitandao yote ya kijamii. TikTok ukiingia Sholo Rapa unanipata. Facebook Sholo Rapa unanipata. Instagram Sholo Rapa unanipata. Yeah, bwana Sholo TikTok kote huko Sholo Rapa. Kote unaandika Sholo Rapa. Na kumbusha namba yake ni Sholo Rapa namba yake ni 0659 12 44 56. So wewe mtu ambaye upo nyumbani, kama unaweza kumsupport, amesema management bado vile vile, kama unaweza kumshirikisha kwenye nyimbo yako ama unamhitaji kwenye show yako, piga namba 0659 12 44 56. Mimi Sholo naweza kusema shukrani sana, kapunzike, tukutane Nana Lounge leo pale kwa mtonyo wa buku tano tu, waambie wa Tanzania buku tano tu unapata kinywaji mlango. Oya mapema tukutane pale, au sio Temeke hapo. Basi safi sana. So madam music, tuondoshe mtu mmoja mbadi ametupigia jimbo la Yanga, tumesha jinyonga. Anaitwa Sholo Rapa. Ugaiga music. Utawaua wanangu we, matizi we, wanangu we, matizi we. Sikia sasa nikuambie, sikia tena nikuambie, na tano alipata.